kuwa ready kupelekwa mbio ama utawika. Na naongea from experience, liacha moja juzi Mluya kumundu yo manzi ameshona bana. Hizo mguu zake jo amestunya sana. Wacha ikaekani huyo mina wika pana. So naongea huyo ndio mambo yote. Nyumo kimcheki manze ambeba zote. Nikisimama nae tunatoshana. Tukipoa down ni mrefu tena sana. Na shindo nkimpate hizo mzigo njaezana. Usulize mzigo gani wajua cha kujifanya. No nene machali leo hamtanana. Kae ni manzi wa Nairobi amkwanze katika. Machali leo hamtanana. Kae ni manzi wa Nairobi amkwanze katika. Machali leo hamtanana. Kae ni manzi wa Nairobi amkwanze katika. Machali leo hamtanana.